Okay, leo ni siku nyingine tena. Leo nimewaleta sehemu nyingine. Hii sehemu inaitwa Union Station. Ndio kama mnavyoona, na hii ndio address yake, Union Station. So basically kwa wasiotambua, Union Station ni kama Ubungo ya Dar es Salaam. Yaani ndio station kubwa ya mabasi na train kwa hapa Los Angeles. Kwa watu wakitaka usafiri wa umma, public transportation tunaita, wanakuja hapa Union Station. Kwa karibu unaweza ukapata mabasi yanakupeleka mpaka airport au sehemu zingine hapa mjini, zikiwemo train pia zinazotoka nje ya mji pia. Sasa nje ya mji kwa bei nafuu. Ndo hichi ndo kituo chake. So ngoja niwaoneshe kinachoendelea hapa Union Station. Na hii ndio main entrance right hapa. Yep, unakuja kwa hapa, unaingilia hapa. Alafu ndio unaendelea. So ngoja niwaoneshe kinachoendelea. Damn, okay. No, I have nothing. Yeah, sorry. Sasa hapa ndo unakutana na easy Union Station. Hizi ni information, Amtrak, Metrolink na kadhalika. Kuna kioski, kuna mabafu, kuna restaurant humu ndani, kuna Subway, kuna Starbucks. Vitu ni vingi. Hours of operation wanaanza saa 10 alfajiri mpaka saa 7. So mpaka saa 7 alfajiri. Kwa basically ni kama masaa 24 ukitoa mawili. Na hapa hii ndio information booth kama unataka kupata information kwamba ujue unapoelekea. Okay. Yep. Tumo ndani tayari. Umeona pamependeza. Ya hizo ni sehemu za watu hapa kusubiri. So maeneo haya watu wanasubiri arrivals. Unaona pale kuna arrivals. Nikifika karibu mtaweza kuona. Umeona. So pale juu kuna arrivals na kuna departures. Na hii ndio sehemu ya watu kusubiri, wakiwa nasubiri usafiri wao, kama ni mabasi au kama ni kitu chochote. Ngoja tuendelee kuzunguka. Hii Metrolink, so hizi Subway. So mabasi kushoto, kulia treni. Baggage claim kule ambako watu wanachukua mabegi yao. Kwa kifupi ilivyokaa utafikiri unaweza ukahisi kama airport fulani hivi. Umeona? Lakini kumbe sio airport wala nini. Yeah, ni kituo tu cha mabasi na train. Umeona? Na hisi hao wote either ndo wanakuja kusafiri au wengine ndo wamefika tayari. Yeah, hichi ni kituo kikubwa sana. Kama Ubungo vile. Ukutani ndo kama hivyo, wanapicha mbalimbali kuifanya sehemu ionekane nzuri. Yep. Ngoja niwafikishe mpaka kule mwisho. Alafu tutajaribu kuingia kwenye train yoyote tu. Tuone jinsi gani inavyofanya kazi, au sio? Yep. Sema sikumbie mtu. Kuna harufu fulani hapa, harufu sio nzuri kiukweli. Yaani sijui ni harufu ya soksi, yani kuna harufu fulani hivi mbaya kifupi. Ni harufu mbaya. Ni sehemu kwenye kunukia siwezi kurecommend kwa kweli. Ile hena izija hapa kunusa harufu, umekuja hapa kusafiri, au sio? So yeah. Ngoja tuendelee kuzunguka mpaka mwisho. Alafu nitawapitisha juu ili tuweze kuona kinachoendelea. Hii ni sehemu wanaonyesha train gani inakuja muda fulani, line fulani, vitu kama hivyo. Unapata update. Na hii imetoka, nitaka nionyeshe kitu fulani. Vitu kama hivyo. Hii hapo customer center, kama una maswali unaenda pale dirishani unaongea nao.
Yeah, ndio vitu kama hivi. Ni kituo kikubwa kwa kweli. Wana mpaka hichi kidude hapa, visamaki nini, kwa hiyo fresh tu, umeona So hii sehemu wamejaribu kupamba samaki wa rangi wa msuno fresh kabisa. Fountain ya maji, umeona kwa juu. Sitaki kupanda ngazi, so acha nitumie hii escalator hapa, tuone kinachoendelea huku juu, kitu gani kina happen huku juu. Yes sir, hichi ndio kitu kinacho happen kama unavyoona. Hamna action kibao, lakini haya ndo mazingira, ndo kama unavyoona. Haya ndo mazingira yake. Mabasi ndo kama haya. Njiwa nini? Sema kitu kimoja kuhusu njiwa Marekani, sio waoga sana kama njiwa wa Bongo. Huyo kanikimbia, wengi wao wakimbia. Unaweza ukasimama karibu na njiwa kwa kutazama, hata siruke wala nini. Muona njiwa huku sio waoga. Ngoja niendelee kuonesha hii ni sehemu ya watu kusubiri mabasi. Watu wanakaa kwenye hizi siti kama hivyo wanasubiri mabasi. Nataka nifike ile sehemu ya watu wanaopanda train, so itabidi niingie ndani alafu niwaoneshe vizuri. So ngoja nijaribu tuone kinachoendelea hapa. Yapo ndo kama mnavyoona hizo metro. Hizi treni asilimia kubwa, hizi treni zinaopeleka watu nje ya mji. Sio zile za ndani ya mji. Za ndani ya mji nitawaelekeza, nitawaonesha kama hivyo. Mara pap nimeingia, alafu ghafla milango inafungwa. Mara huyo, umeona siti zake ndo kama hizi. Siti ni nzuri kiukweli, umeona siko comfortable. Hata unaweza ukapanda mpaka juu, unaona yapo unashuka. Hizi ndo treni. Kwa hii treni ina floor, mbili. Ngoja nikuoneshe zile treni zinazoenda ndani ya mji. Nabidi nishuke tena chini, alafu kuna kelele hapa. Same. Na huwa inajaa hapo, unaweza kuona watu wachache hivi. Lakini ikifika weekend, iseme inakuwa na wasijindo, niseme inakuwa ina wasafiri wengi. Yaani tuseme kama corridor huwa inakuwa inajaa watu like watu wamefurika kama maji. Huku hivi ni mabafu, sema wamefunga kama wanavyoweka hapa, restrooms closed. So inaonekana wamefunga hii huduma sasa hivi. Sijui kuna timbuli gani hapa linaendelea. Ngoja tuendelee kuzunguka ili unaweza kuona vitu ni vingi sana. In the red line ilikuwa naizungumzia.
Umeona hii hapo treni inaenda ni Norfolwood, inaondoka ndani ya dakika 4. Sema nini, kitu cha ajabu ni kwamba sina ticket, kwa sijui hata itakuwaje muda wa kuingia huko chini, ila ngoja tufike hapo tutaona tunafika cha vipi. Ya muhimu ni kwenda, au sio? Okay, so unaona kwa pale. Wow. Hichi kisehemu kiko wazi. Ngoja nipite. Yep. Maana kwa kawaida inabidi mtu ulipe ndio uweze kuruhusiwa kuingia. Lakini hicho kisehemu nimeona wazi, imebidi nipite. Kwa kunyapia, si unajua? Ngoja tuone. So, ndo kama hivi. So, hizi ndo zile treni ambazo wanasema zinaenda ndani ya mji. Kwa maana hiyo sio zile nje ya mji kama zile ambazo nilikuwa nimeenda kwa kule juu. Umeona? Ndio, unaziona hata zilivyo. Pia ni ndogo ukilinganisha na hizo zingine. Ni ndogo. Ndio kama hizi. Kwa hii treni kifupi hapa inaondoka, ratiba iko pale juu. Hii treni inaondoka hapa baada ya dakika 2. Ndio hichi kitu kinaondoka hapa. Kwa hiyo ni kitu kikifunguka watu wanaingia. Ila mimi siendi, kwa hiyo itabidi niondoke maeneo haya. Umeona? Ndio kama hivyo unavyoona. So mmeweza kuona jinsi vitu vinavyo-operate. Kwa hiyo mnasikia uselewa na wasema kwamba train ina arrive. Kwa hiyo kuna hiyo train inakuja. Kwa hiyo imekuja muda mzuri. Kwa hiyo mkicheki vizuri kuna train hapa ndio inafika. Nadhani naomba watu wanakaribia kuichukua muda sio mrefu. Ndio hii hapa ambayo inafika. Alafu pia kitu kingine, seat za hizi treni, hizi za ndani ya mji, haziko comfortable kivile. Ngoja nionyeshe kishafunguka, hapa ndo mwisho. Ndio kishafunguka naonyesha seat zake, lakini mimi sitokaa kivile. Naingia na kutoka. Umeona hata seat zake. Umeona, seat zake haziko comfortable kama zile zingine. Umeona, kondo kama hivyo. Sasa hapa ngoja nifanye mpango nirudi nilikotoka. Okay. Umeona. Hii ndio sehemu ya kutokea sasa. Lakini kikawaida kama una ticket, sema ambapo mtu inabidi kitu ambacho mtu inabidi ufanye. Unakuja hapa. Unaona kwenye hizi screen. Ukija kwenye hizi unabonyeza button yoyote, press any button to start. Let's say unabonyeza hii, unachagua Kiingereza A. Alafu unaweza kununua tap card yoyote. Unanunua, unafuata maelekezo kama unataka kununua au kama unataka kureload, meaning unataka kurecharge. Kwa hiyo unafuata maelekezo, unapata tap card, after tap card ndio utakuwa unaiplace pale mlangoni. Kipindi unataka kuingia mlango uweze kufungulia, uweze kuingia ndani ukachukua train yote ambayo unahitaji kuchukua. So, hivyo ndivyo jinsi ambavyo vitu vinafanya kazi. Shamaliza yo. So what next? Kilichobaki ni mimi kwenda nyumbani. So kwa leo naishia hapo. Hiyo ndo Union Station nilikuwa nataka kuwaonesha jinsi ambavyo nafanya kazi. Na video yangu inaishia hapa, so please subscribe kwenye account yangu niweze kuwatupia vitu vingine. Kama nilivyosema nitakuwa nawatupia vitu vikali kila siku.